Assalamu alaikum, karibu ni Farwat Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika viazi vya madonge vitamu sana. Kwa hiyo kwanza kabisa anza kwa kuchemsha viazi vyako. Kwa hiyo hivi ni viazi kilo moja, nimeweka chumvi kijiko kimoja cha chai. Alafu pia naweka maji, unaweza ukaweka maji kama kikombe kimoja na nusu hivi. Alafu utafunika uache viazi vyako viive. Kama mnavyoona hapo viazi vimeiva. Na ukiona kama viazi vyako vimeiva na bado kuna maji, basi utamwaga tu yale maji, uviache viazi vyako vikiwa vikavu. Alafu utakamulia limau, viazi bado vikiwa moto. Utakamulia limau kama kipande kimoja hivi. Viazi vikiendelea kupoa, utaendelea kutayarisha unga wa kuchomea hivi viazi. Kwenye bakuli utaweka unga wa ngano nusu kikombe na unga wa dengu nusu kikombe, chumvi kijiko kimoja cha chai na rangi ya viazi. Utatumia golden yellow. Hii ni egg yellow kwa sababu nilikuwa sina golden yellow, lakini unaweza ukatumia golden yellow ile rangi ya viazi. Alafu utaanza kuweka maji kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya mpaka unga uchanganyike vizuri na upate uzito ambao kwamba ni wasawa. Hakikisha unga wako sio mzito sana, lakini pia sio mwepesi sana. Kwa kiasi hiko cha unga unaweza ukatumia kikombe kimoja cha maji. Hapo nimeongeza rangi ya viazi kwa sababu niliona ni kidogo. Kwa hiyo utachanganya unga wako vizuri, uhakikishe hauna mafumbo. Na baada ya kuchanganya unga vizuri, utaweka pembeni uendelee na matayarisho ya masala. Utaweka masala vijiko viwili vya chai na chumvi kijiko kimoja cha chai, alafu utakamulia limau. Hakikisha masala yako haiwi nyepesi nyepesi, inakuwa nzito ili wakati wa kupaka upake vizuri na masala yaingie vizuri kwenye viazi. Kwa hiyo baada ya kutengeneza masala na viazi kupoa, sasa utaanza kupaka viazi vyako masala kama hivyo. Utagawanya katikati kama hivyo, uweke masala alafu uweke hiko kiazi kingine juu. Utaendelea kupaka viazi vyote mpaka viishe. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo viazi nishavipaka masala, na kama utaona masala yako haikutosha basi unaweza ukaongezea. Na kuna hivi viazi ambavyo kwamba vilibondeka bondeka, kwa hiyo nitaweka ile masala iliyobakia alafu nifurunye nitengeneze viazi vya madonge. Yaani viazi kama kachori vile, mtaona nitakavyofanya. Kwa hiyo nitatengeneza viazi kama hivi, lakini kama itakuwa viazi vyako vyote ni vizima vizima, basi unaweza ukavipaka tu masala bila ya kuvurunya hivi vingine. Lakini kama pia utapenda kuvurunya, hata kama itakuwa kuna vingine havijabondeka, basi vile vile ulivyovichemsha utavivurunya furunya, uweke masala, ufanye kama hivi. Na hapo viazi vyote viko tayari kama mnavyoviona. Kwa hiyo ni wakati wa kuchoma hivi viazi. Utabandika mafuta motoni na ikishashika moto vizuri, utaanza kuchoma viazi vako. Na baada ya viazi kuiva vizuri upande mmoja, basi utavigeuza upande wa pili. Na baada ya hapo viazi itakuwa viko tayari, utavitoa kwenye mafuta. Kwa hiyo utatoa viazi vyako kwenye mafuta kama mnavyoviona viazi viko tayari. Utavitoa kwenye mafuta, uviweke kwenye kile kidude cha kuchujia mafuta. Na unaweza ukaandaa viazi hivi kwa chatini, ukwaju au pilipili aina yote ambayo kwamba utapenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, na pia asanteni kwa kuchagua Farwat Kitchen. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.